Leo vile vile, mimi nimefika hapa kwa sababu ya hii barabara yenu. Si mnajua tulikubaliana na nyinyi? Ati hii barabara kutoka wapi? Rukuriri. Ikuje Iriari hapa. Iende mpaka Kathageri. Hiyo barabara contractor ndio huyu, na nimempatia mwaka moja amalize hii barabara. Sindio? Alafu baada ya kufikisha hii barabara pale Kathageri, muniombee mimi naenda kutafuta pesa ingine. Kwa sababu mimi nataka hii barabara ikifika Kathageri, pia tuisukume mpaka Kanyuambora. Ndio iunganishe mbere north na huku kwenu Runyenjes.